Yes, karibu tena katika channel yako pendwa ya Henry Kidawa. Kama ilivyo kawaida kuletea tips mbalimbali za kimtandao. Leo nitaenda kuonesha jinsi ya kuweza kutengeneza background kama ambao unaiona katika video hii. Moja kwa moja tena kuonesha hatua moja baada ya hatua nyingine. Wale wapenzi wa graphic design bila shaka unaweza kuwa unavutiwa na hiki kitu kama hiki hapa, hizi ngazi hizi. Basi mimi nitaenda kukuonesha hatua kwa hatua jinsi ya kuweza kuzitengeneza hatua moja baada ya hatua nyingine. Tafadhali kama ni mara yako ya kwanza tembelea channel hii, subscribe ili tuendelee kuwa pamoja hatua moja baada ya hatua nyingine. Tumeweza kukuletea na fursa mbalimbali za kimtandao, basi pia tupeana ujuzi mbalimbali ambao unaweza kukusaidia kufanya kazi zako mbalimbali za graphic design. Mimi nitaenda kutumia Adobe Photoshop na hii ni rahisi sana. Kama uweze kuitumia tafadhali niandikie comment hapo chini, nitakueleza from the scratch hadi uweze kuwa master kwa kiasi fulani. Hatua moja baada ya hatua nyingine tunaenda kufungua ukurasa mwingine. Unaweza ukamua kufungua hapa, tutaenda kufungua ukurasa mwingine hapa ili nione jinsi ya kuhakikisha kwamba basi tutengeneze artboard nyingine hapa. Unaweza kutumia style kama ambayo mimi naitumia hapa. Itafunguka kama hivi. Baada ya hapo itakuuliza unataka kutengeneza artboard yako upande gani. Mimi nitahitaji kutengeneza upande huku, basi itabofya kama hivi. Baada ya hapa kifuatacho sasa tunahitaji kwenda kutengeneza style hii ambayo mimi naenda kukueleza. Unahitaji kwanza kutengeneza background ambayo iko hapa. Jambo la kwanza utahitaji kutengeneza rula zako kwenye hiyo artboard yako ambayo umesha design. Utabofya kama hivi namna hiyo. Baada ya hapo kifuatacho tunaona kwamba kuna kama cycle hivi fulani, hivi ambazo unaziona hivi. Basi moja kwa moja naenda kuonesha hatua moja baada ya nyingine. Tutaenda kwenye hapa kwenye sehemu ya kuchagua maumbo, utachagua cycle tools. Hapo ukishachagua cycle tools moja kwa moja utakuja hapa center kabisa, alafu utakandamiza, alafu then utaangalia unataka ukubwa kiasi gani. Tubofya kama hivi. Kubofya kama hivi tunaona kwamba hii color ni kama nyeupe fulani hivi, lakini si nyeupe, ni search. Basi tubofya kama hii hapa, tutaiweka hivi. Unaweza kuweka color yote ile, mimi nahitaji kuonesha kama ambavyo tumeona iko hapo. Basi baada ya hapa ambacho nakifanya ni kwenda kwenye hii clips yako ama mduara ambao umeuchola. Tutaenda hapa chini, utaenda kuselect kwenye FX hapa moja kwa moja, utaenda kuselect kwenye drop shadow. Utabofya drop shadow. Kisha drop shadow hapo utachagua kiwango gani cha shadow kiwepo chini ya hiyo kazi yako kama ambavyo unaona iko hapo, si ndio? Unaona hiyo. Kwa unaweza kaamua kuchagua let's say hapa kwenye blend mode unaweza kaandika ukaweka normal au ukaweka hata hiyo multiply. Basi unaweza kuweka hata normal. Baada hapo njoo kwenye distance hapo unaweza kuchagua distance yako ambayo unahitaji. Let's say ukaweka mimi nimeweka kama 7 hivi, hebu tuweke 10. Lakini size unaona iko 60 ngapi, unaweza ukapunguza ikawa hadi labda 30. Taasisi ya Sayansi za Afya Blongwa inawatangazia nafasi za masomo kwa kozi zifuatazo: Clinical Dentistry, Clinical Medicine, Nurse and Midwifery. Kozi zote ni diploma kwa miaka 3. Mwombaji awe na ufaulu wa alama D, masomo ya biology, physics, chemistry na somo lolote isipokuwa somo la dini. Chuo kipo Blongwa wilayani Makete mkoani Njombe, au tembelea www.bhsi.ac.tz au piga simu 0784443253 au 0787001502. Nyote mnakaribishwa. Na ngapi amu kama tuseme kama 30 ngapi hivi, maana ikizidi hivi inakuwa kama uchafu. Kwa hiyo tunaweka kwa kiasi fulani hivi kama let's say tuweke 32 au mpaka 20 hivi, 25 sio mbaya. Tunaweka kama hivi, alafu hapo angle unaweza kuweka 90 au vyovyote vile ambavyo utataka. Mfano unaweza kuweka kwa side hiyo au unaweza kuweka kwa side kama hii hapa, lakini itapendeza unaweza kuacha hata kwenye 90 hapo, alafu tuweze kuona matokeo yake yatakuwaje. Baada ya hapo tafadhali bofya okay. Ukibofya okay, unachokifanya ni kwamba utacopy hii au utafanya kudouble hii layer yako ya cycle. Utapiga Ctrl J, alafu baada ya hapo basi unaona kwamba zinatokea layer mbili. Utabofya chini, alafu utapiga Ctrl T. Baada ya hapo utakuja hapo utaweka okay katikati hapa, alafu baada ya hapo unaiongezea ukubwa hii Ctrl T. Unaweza kuongezea ukubwa, mimi naweza nikaweka kwa style kama hii hapa. Alafu tutapiga okay.
Baada ya hapo basi utapiga Ctrl J, yani kwamba kucopy nyingine, alafu utapiga Ctrl T. Hizi njia za mkato ambazo mimi nazitumia sana kuliko kuanza ku right click au kufanya nini. Basi nitakuja let's say kama hiyo nimeweka circle kama hapa. Baada ya hapo nitakuja kwenye hii circle tena na Ctrl J, Ctrl T. Baada ya hapo naipunguza ukubwa, utaona kama hivi. Utategemeana na wewe ngazi zako unataka ziwe ukubwa gani. Let's say unahitaji ngazi iwe katika ukubwa huu hapa. Basi Ctrl J, Ctrl T. Utaenda kupunguza kama hivi. Alafu utaenda tena Ctrl J, Ctrl T. Kwa maana kwamba tuna copy alafu then tuna resize. Baada hapo unaweza kukuta imetokea kama hii hapa. Unaona? Inatokea umbo kama hili hapo. Unaona mambo yetu haya hapa. Sasa haya tumetofautiana tu rangi, ndio maana nikakwambia tunahitaji kutengeneza labda kwa rangi tofauti. Baada ya hapo kifuatacho unaona kwamba tunatengeneza labda kamduara juu katikati. Basi unaweza kuamua tena uenda kwenye Eclipse yako ama kwenye tools yako hapo, alafu moja kwa moja utaselect kama hivi. Unaona kwamba let's say mfano kama hivi hapa. Basi kama hivi kifuatacho ni kwenda kuchukua let's say picha yote ambayo unahitaji wewe, mfano mimi okay. Baada ya hapo ukiwa umeshaweka hivyo, kifuatacho hapo ni moja kwa moja utaenda kuchukua labda picha yako ama chote kile ambacho unahitaji kuweka hapo moja kwa moja. Let's say mimi na picha za watu kadhaa hapa. Hebu nichukue picha bwana Eric, huyu Eric Mbeleka ambaye ni mmoja watu life coach, anasaidia kusajili kampuni yako na wengineo kadha kadha. Basi unaweza ukafanya hivyo, alafu then unaenda kwenye create clip mask. Ukienda hapo basi moja kwa moja inakuwa hivyo. Sasa kifuatacho hayo mambo mengine unaweza kuamua unataka kuandika nini. Sihitaji nifundishe, kumbuka bwana, andika kama ambavyo mimi nimefanya nini, nimeweza kuandika. Kwa hiyo baada hapo nimeshakuonesha jinsi ya kuweza kutengeneza hii cycle ambayo umeiona hapa, na baada hapo basi nitakuwa nimemaliza. Lakini baada hapo tunaweza tukaangalia hii cycle ambayo tumetengeneza, maybe ukaona iko na inaonekana sana. Unaenda unafanyaje? Ukiona inaonekana sana basi unaweza kama kubofya hiyo, alafu utaangalia hizo layer zako mpaka ngapi, let's say mpaka hii hapa ya 3, alafu na create folder au group, na create kwenye group Ctrl J, kwa maana kwamba ucopy group lingine, alafu ile lingine utahide kwanza, alafu una convert kwenye smart object. Baada hapo tunahitaji kwenda kubra kidogo ili sasa hii project yetu isiwe na shida sana. Kwa utaenda kubra kidogo, let's say unaweza kuweka hata tuone ya hata hapa sio mbaya 1.7 au 2, sio mbaya sana. Kwa unaona, baada hapo unaweza kuendelea kuandika vitu vyako vyovyote vile. Je, una swali lolote ambalo ungehitaji nikusaidie kwenye graphic design, tafadhali usisite kuniandikia katika comment hapo chini, na mimi nitakuwa tayari kukusaidia bure kabisa. Unahitaji kulipia chochote kwenye channel hii ya Henry Idawa.